na mnielewe vizuri, ikuwa na akili, ikuwa na akili. Wende uambie mzazi wako wewe ni kiboi. Wende uambie mwenye alikuwa amekuwa wewe ni kiboi. Wende uambie watu wengi wewe ni kiboi. Hata wakati utawahi pata shida kwenye huko, ni wewe na mguu wako na watu wengi. Lakini usiwekere agent mahali popote. Musipea watu pressure mkidanganya wa Kenya baka wanaopa ukuja hika. Wabieni, wabieni huko. Kwamba, sisi diyo tukikufa tunakoma motale, sisi diyo tukikojeka tunakoma mahospitalini, na sisi diyo huwa tunachagiwa. Yes, lakini musiharibie wale wengine kazi. Na nikasema tena, kama unaatili timamu, ugedaga nyumbani hiyo wakati. Lakini kwa sababu huu kuenda, kama unaatili timamu, abia watu yenu wewe ni kiboi. Hivyo tu, akuli, wewe sio mtoto, abia watu yenu wewe ni kiboi. Serikali naomba, munitafute, nitafuteni, nitawaibia siri mingi sana. Zenye ambazo zinafanya vivo ziwe hapa kama. Nitawaibia. Agent they are innocent. Warabu wako innocent, wengi wao. Lakini hawa watu, kuna siri kubwa ambao wanafichala. Ndio muweza kujua hizo miji ambazo zimekuwa mazaudi na kule kwingine. Zimekuwa kwa nini? Mutajua. Na mutakuja kujua, wengi, hakuna, angalie, hakuna mtu anaweza kemboi kutoka kwa mwarabu, halafu aende akafanya basi kwa mwarabu mwingine. Wangekuwa natoka kwa mwarabu wanaenda kufanya kazi mbinguni. Yes. Lakini sio kusema ati anatoka kwa nyumba yako anaenda kwa nyumba nyingine. Hiyo ni tamaa. Ni tamaa ilimtoa hapa ikampeleka kule kwingine. Lakini kumana tu hana passport, hana nini, anaweza kusema tuko kwa contract. Nonsense. Na serikali, mnitafute. Nitafute ni wabie maneno. Msishinde hapa mkisikiza tukio. Na wamezoea kuendaga kwa TV kudanganyana. Wanapangana wanaenda kwa TV kudanganyana. This time tumeamua kutoa ukweli yenye iko hii gafu. Nitafuteni na mtafuta watu wengine. Hello guys. Huu jamaa sijui bwana anapenda kuonea wasichana wenye wako glove. Hii ni kuonea ukweli. Hata kama mtu ni kemboi, wengi wenye wamekemboi si ati wamekemboi juu ya kupenda. Ni mtu asharidi ya agent. Agent amekataa kumsaidia. Ama ashaongea na familia yenye anafanya ya kazi, washakata kumsikiza. So, ndio unaona mtu anatoroka. Lakini si ati venye anasema, hata kama kuna wenye wanatoroka, it's just maybe 5% ati huyo mtu au ametoroka juu ya kupenda. Ni wachache sana, ni wachache sana. Wengi wanatoroka juu wako na shida mahali wako. So, huu jamani kuonea tu anataka kuonea makemboi. And miki chenye naweza sema ati anasema ati watu wa kemboi waende wa, watu wakafanye kazi biguni. Unaenda kufanya kazi biguni kwani umekufa? Ukishakufa maybe ndio watu wanaenda biguni. So aache ufala, cause acha niseme hiyo ni ufala. Sipendi kuongea vibaya but hiyo ni ufala. Hakuna mtu anaweza toroka kwa bosi yake juu ati unapenda uende ukanini? Uende ukateseke huko nje. Tunajua sana hata ni watu wengi bado unatoroka mahali huko na pia unaenda kutesekea huko nje. Lakini maybe unatorokea the worst. Ushapata sasa huko una amani kabisa ndio unapata umetoroka. Me, I don't advise people ati mtu atoroke. Cause pia mimi nafanya kazi kwa nyumba na sijatoroka. You know. Na pia mimi nimekuwa na issues na my boss, nimekuwa na issues na my office. But tunakaanga tunasikizana. Wakishanisikiza nasema it's okay. Tunaendelea na kazi. Lakini wakikosa kunisikiza, siwezi ati nikae mahali mimi nafinyiliwa ama nikae mahali I'm not comfortable. You know. Ama nikae mahali kuna wengine wanachapwa. Ati ukae mahali unachapwa ndio ukae tu hapo furahishe mtu. Hey, si unatoka mbio. Unatoka una kemboi. Unatoka mbio. Hakuna mtu ati anaweza ati ukae tu hapo uvumilie shida. Si watu wengi watavumilia shida. Ati wewe unakaa tu hapo unafanyishwa kazi 24/7. Of which your contract imesema unafaa ufanye kazi 12 hours. Na hizo 12 hours pia uko na time ya kupumzika. You know. Ama ukae mahali upewi chakula na watu wana expect ya tufanye kazi. That can't happen. Hakuna vinyo naeza fanyia mtu kazi na kupati chakula.
hakuna venye unaweza kaa mahali na una mavazi. Hakuna mahali unaweza kaa mahali watu wenye wako uko nao wanakutukana na kuona wewe si kama mtu. Hawezi wakakusikiza. They don't respect your light. Hakuna venye unaweza kaa hapo. So ukapata shida, maybe ulilia ofisi yako ikate kukusaidia. Uongee na watu wenye unafanyia kazi wakate kukusikia. Una kemboi tu, utafanya nini? Utakaa tu hapo ukule shida. Hakuna mtu anaweza vumilia hivyo. So ujamaa acha maneno mingi. Acha maneno mingi. Acha wasichana wafanye kazi. Mi usema hata nyumbani watu wanakufa. Kila mahali mtu watu wanakufa. Si ati kusema tu ati tu Saudi ndio watu wanakufa. Ati wakikemboa huko nje mtu aende apate shida huko nje akufie huko nje. Ati ikue ati yani akikufa kunaonekana tu huyu alikufia Saudi nini story mingi. Hata nyumbani watu wanakufa. Nyumbani watu wanauana. Sijui bwana watu wanapenda sana tu kuongea like you know, wanaongea like, just this is happening just in Saudi Arabia. You know, hata nyumbani, hata kwetu, uwezi vumilia uende ukae kwa mtu. Hata, sisi hata ujaribu, we do try. Ni watu wengi sana, mtu anaweza kuambia, mimi niliandika msichana akakaa miaka mbili. Kenya, ebuli za watu. Wengi wanakaanga 6 months, 7 months. 8 months, unasikia mtu ametoka, anaenda mahali pengine. Sisi vumilia, unachapa miaka mbili, 2 years. Na wengi wetu hatuna hata off, na tunavumilia. So, ujamaa acha kuonea wasichana. Acha kuonea wasichana, acha wasichana wafanye kazi na amani. Mtu hata akikemboi, hakuna mtu anaenda kwake. Una kemboi, unaenda mahali pengine kufanya kazi. So sijui anasema serikali nini? Serikali mtafute. Acha wasichana wafanye kazi na light zao zishughulikiwe. Anyway guys, sasa zingine nini napandanga but ni venye nimesikia vibaya. Huyu jamaa acha kuonea wasichana. It's not good. It's not good. Acha watu wafanye kazi na amani. Anyway guys, nawapenda and have a nice time. I'll see you next time. Bye. I love you. For the new subscribers, much welcome. Returning subscribers, thank you so much and so welcome. Just share my video. Achani tuende tu kusaidiana, kuelimishana, hivyo tu. It's life. Yeah. Bye. Nice time.